Taja neno la Dabibi kwa uzuri. Ilikuwa sasa ni uwanja wa siasa. Tukitaka kujijenga kisiasa imekuwa ni national issue. Wajiri katika maeneo ya Dabibi. Lakini hivi majuzi vile kumekuwa na msukosuko hili shamba, ni bayana kwamba kuna watu walio na nia mbaya ya kutumia shamba hili kwa siasa za mwaka 2007. Mimi naomba tu msamaha. Rais wetu atusamehe in the whole village of the India ama Dabibi. Ile makosa ilitokea, tunaomba msamaha. Tafadhali, Your Excellency the President. Wewe ni baba wa watoto wengi, wa mama wengi na watoto wengi sana. Tusamehe. Kuna makosa ilitokea, sisi wote tulikosea, Your Excellency. But tunaomba uhusiano mwema. Mtu anachagulia rafiki lakini hawezi chagulia jirani. Wewe umekuwa jirani wetu, tumekuwa na mzee Benjamin Kiprey. Sisi hatuna fujo na mtu yeyote na tunataka kuwa na amani na vijana wetu. Tafadhali kusikuwe na hiyo chuki ati vijana wetu hawezi pewa kazi hapa kwa hii kampuni kwa sababu ya majina yao ya kutoka Kalonzo iko na shida. So what we are saying, we want peace in our region. We don't want to see people running up and down because of what we actually don't understand. Those national figures that are coming in Dabibi, we know they are fighting for their own interest, and we don't want to be actually involved as Dabibi people. Rais amekuja kama mwenyeji, huwezi mzuia, na hakuna katiba ya Kenya imesema kwamba kwa sababu wewe ni rais ama ni MC ama ni mbunge ama ni mwananchi wa kawaida usinunue mali. Hakuna katiba, labda pengine nataka kuweka kipengele basi walete kwa referendum, tuweke basi tuseme kwamba ukiwa rais usahihi kununua mali. Na kwa sababu limeenda sasa, tunatamani kuishi kwa ujirani mwema na rais na investor yote ambaye anatamani kuja hapa. Hapa kuna makampuni mengi ambao wanapanda avocado, wengine ni maua. Tuna zaidi ya makampuni kubwa hapa. Zinaleta uajiri kwetu, pesa zinakuja kwetu. Lakini hili shamba likitumiwa sasa litahujumu hata investors ambao wako hapa. Wawekezaji hao wataanza kutoweka. Wengine wataanza kuwa na wasiwasi na uoga, waseme kwamba hatuwezi peleka mali yetu Dabibi. So tunaweka bayana na uwazi.